Vamos con un mensaje. Alla fuga una ruca. Vamos con un mensaje. Pale kwenye nini? Vazo zote Omar. Pale juu ya nini? Kule kwa nini kwenye baki juu ya vasi machine. Pale kwenye nguo yako ya. Yaani unafanya hatari tu pale alafu na usumo zake ngoja waache kwanza. Sawa. Kwa nini kufuja kufuja? Wao gas fanya hatari tu pale. Tiza kwenye kioo, tiza anahesabu. Huyo. Nye?